Hatuna shida na naibu wa rais. Shida yetu tu. Shida yetu tu ni kitu kimoja. Tribalism. Naibu wa rais all the time. Akienda Nyamira analeta salamu za mlima. Awezi akaleta salamu za Kenya. We want a national deputy president. Tayari tulikuwa tumesign 291. Hakuna kurudi nyuma. Nimesikia tunashukuriwa, tunaambiwa mimi nikipewa bunduki nitafitua. Mwambieni Tuesday chuma chake kimotoni aje na bunduki zake. Ukiguza baba, umeguza Fatuma, umeguza Kenya, na Tuesday kuja uguze baba kama yeye ni mwanaume tayari. Arudi aombe ninyi wananchi msamaha kwa sababu anatushua na kifo ya risasi. Kwa hivyo sisi wa Kenya mtu